ukaribu zaidi, akaifananisha na sura ambayo shesha kuiona miaka 20 shesha kupita. Anasema lazima akamate huyu. Akachoma hapo kwenye kiatu, akachana hiyo suruali. I say, aliona ile chata ya olfu iko mguni kwa mzee mkubwa, alizimwa na kitako cha bunduki, akameza moto. Lakini tayari kachona hii chata ya olfu inapatikana wapi? Ina maana hao watu wako ndani ya serikali. I say, mambo lazidi kuwa ni moto. Panda pili, mama alikuwa akifanya ibada. Mke wa mheshimiwa Soye. Nazi napendeza sana. Unapokuwa katika ibada. Mzee mkubwa kasogea mbele. Kuna viongozi ambao walishaje kutangulia mbele za haki. Mabango yao yako hapa. Majina ya mashujaa ambao walishaje kupita. Ambe natosha. Unajua sio kila kitu ambacho unachokiomba utafanikiwa. Kuna vitu vingine unaweza kaomba vile vile usifanikiwe. Mama anazidi kuvuta uratu taratibu na tasibi yake. Kamaliza kuswali. Sasa msikilize Nyamblet kitu gani ilikuwa anaongea. Alimuita jina lakini mzee mkubwa anakumpa nafasi ya kuongea. Akaambia ufai kuongea kitu chochote. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo unavifahamu. Sitapenda siri mtu yote ajue. Kwamba mimi maisha yangu kwa jumla yakoje. Anataka kujibu. Akamzuia. Haupasi kuongea. Fata amri. Kwa kitu gani nilichokuambia? Inaonekana mama kama vile ananyenyesa nyasa fulani. Mzee mkubwa akatembea. Shifongo anaitwa Sero. Kwa sasa ni mwalifu. Shifongo. Pete limona. Kita Shifongo. Mama. Wale vijana wakasogea wakamwangalia. Huyu ndio Shifongo. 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 Bwa. Huyu kijana kavili li jina analikumbuka, aliita naye Shifongo. Alibaki katika alama ya koshmaki kavile ile jina ameshesha kulisikia. Kumbuka yule bwana ambaye episode ya kwanza kabisa ambaye alipata kupata kumteka mtoto wa kike mpaka leo kashikiliwa. Hukumu yake bado haijapita. Sasa kashakuwa mwenyeji. Asiye mbona kaa usalimiwa kubwa. Jao ramya. Salimiwa kubwa basi. Mzee mkubwa yuko wa mbuzi. Hey. Wewe. Akanyanyuka. Nimesema salimia wakubwa. Wala. Sawa. Kiyaye wa. Afumba macho mpaka tatu huo mesha nisikunja mkia. Mesia. Bado. Kabidi ya msogele. Hajajua mtu anaongea nani hatari. Alimcheka. Zama. Ah. Sini butongwa. Anajifanya huko serious afu kama mrembo fulani umesikia? Unapoambiwa salimia wakubwa na salimia umesikia wengiri? Ah? Eh? Anamcheka. Akunja sura. Kamkwida.
Unataka kunita kiburi, si ndio? Akanyanyua macho babla. Sasa alimpa banzilo. Kitu. Kakajituma. Wewe. Alipigizwa chini kwanza. Nataka kuvunja huo mkono. Sasa hao ni mwanzao. Wanamfahamu vyema kabisa. Sasa kamvuta, nataka kumpigiza kwenye meza. Kavuruta kichwa. Hapo wewe. Hamadi. Akastop mzee mkubwa. Akamwacha. Lakini kumbuka na jeraha mkononi. Alijitonesha. Mzee mkubwa anamwangalia. Alicheka. Kwa sababu leo moja kwa moja ilikuwa akhera madukani. Binti anakwenda kwa baba yake. Shivongo kwa sasa yuko jela. Sasa mwenye kesi si ndio hapa? Anaambia baba, ulimsamehe Shifo lakini kwa sasa yuko jela. Dia. Baba. Dia. Baba. Kabidi anze kumkandakanda. Haya, niambia mwanangu. Nadhani kuna kitu ambacho unataka uniambie. Lakini kumbuka kuna vitu vingine mwanangu mimi siwezi kuvifanya. Dia. Baba. Ninachojaribu. Nataka nikwambie kuhusiana kitu ambacho kimetokea. Ulisema kwamba umemsamehe Shifo. Lakini Shifo amekuja kuchukuliwa na wanajeshi. Nifahamishe. Anasema Shifo. Sidia. Atatoka. Tang Shifo huyala. Atatoka lini baba Shifo? Mahudu. Maana Shifo kumbuka ni kijana wangu wa kazi. Na vile vile ni mtu ambaye alishisha kunisaidia. Shifo. Siwezi kumtosa. Ndiye anachojaribu. Akasema Shifo atatoka. Nego chigao. Hakuna kesi hapo. Wo bu xiang shuo ta. Ni kan ni kan ni kan. Yao shua xingzi le ba. Wo ju kan niang la. Ba. Bidi ataka kumfosi baba yake aende akamtoe. Alimwambia subiri kwanza. Sasa upande wa pili kwa mzee mkubwa. Ule upanga ulikuwa kizidi kutathmini. Mheshimiwa Soyenga anaangalia ule upanga mara mbili mbili. Huu upanga sio anaoelewa. Maana kwa uangalia sana. Ghafla mwanene alikuwa anaingia. Dia. Baba. Ni xiang shenme na? Zhe jiu shi. Ni pia bari za kazi. Ni pa wan dao. Hapo nzuri tu. Kakuta na tasmini ule upanga. Je, unajua si shenme? Baba, mbona kuna vitu vingine unanificha? Unajua. Kama kipi ambacho naweza nikakuficha? Sio kile kitu unaweza kukijua. Mianji dada han. Na Shishenbao. Ta shi ge shenme ren na? Anasema kuhusiana na yule rafiki yangu. Ndola. Rafiki yako mwalifu. Anambia kwa sasa yuko jela. Dia. Baba. Wengo hosha. Shifung sio mwalifu. Bosi ni mtu mmoja msarabu mno. Wala hana uhalifu wote ule. Na ta yomeo geni shuo. Hivyo unavyosema kwamba hana uhalifu. Unajua kwamba nitaka kushambulia na kuua. Sasa hilo moja hapo ni kosa. Lakini kumbuka mzee na mabifu yake ambaye ameshisha kuiona kwamba kwa baadaye itakuja kumletea madhara. Sasa lazima amkabiliane na huyu mwalimu na huyu mbabe wake. Kabla hajapata nguvu zaidi. Anabeba unachoteta sio haki. Haiwezekani utume wanajeshi waje wamkamate mtu asiyokuwa na hatia. Anasema lazima akamate kwa sababu wataka kuhusika na mauaji. Dia. Baba. Tashu wajibai de shundi. Mwenye kutendio tukio liisha kumsamehe. Sasa wani kitu kina wancho kumingania. Nisi rang dia shunsi wangfa. Anasema siku zote. Mtu anapo tishiwa tu. Ata kama ya kisamehe lakini serikali. Itaingilia kati ilo. Rawlata. Ambe baba. Bakasa. Hakutenda haki.
Anasema natenda haki. Acha kwanza akae jela afu utajua nitafanya nini. Sawa? Usije kunifundisha kazi. Mimi ndio naitwa CA. Kila kitu huaga nafanya ninavyojua mimi. Yes. Basi kumbuka hii hapa ni episode ya 10. Mambo yanazidi kuwa ni moto zaidi na zaidi. Ndani ya nyumba za WPS na Sub Production. Kumbuka mfululizo mzima wa season pamoja na single movies za ukweli. Unafika ndani ya nyumba za WPS wa Sub Production. Lakini pia bado niko na mzee mkubwa Kinta Kunte. Spencer DJ. Ndani ya jiji la Dar es Salaam. Basi ukiwa mtaa wa Alikoma na Agrey. Unafika hapo KK2. Au Kinta Kunte Studio. Unapata zile picha kali. Zero pigo na madiji wa kali pande zote za Tanzania. Hiyo ndio habari ya mjini. Lakini pia bado niko na chali yangu wa kule Muta Hunter Studio ndani ya stendi ya Misuna. Nyuma stendi mpya vibanda vya misketi. Basi unapata ofisi kubwa kabisa imeandikwa Hunter Studio. Zile season pamoja na single movies za ukweli unazipata hapo ndani ya Hunter Studio. Yes. Hiyo ndio habari ya mjini. Ungana basi na mtandao wa kijanja upate zile picha kali. Zile pigo na madiji wa kali ndani ya WPS. Zile picha mbaya zina maneno machafu machafu. Hizi picha unatoka kaa wewe ukaenjoy pamoja na familia yako. Hazina mambo ya kishamba shamba yale. Wala zina maneno machafu. Hakika nakwambia.